Mami, natamani nikupe afya. Umeteseka muda. You are using money. Ndio. No life. Na mara nyingi hata mimi leo hivi yangu ni kama ya ule nilitokanga kwangu nikiwa na watoto watatu wasichana. Bwanako. Kwa bwana wangu. Ulitoka au bwanako ndiye alitoka? Mimi ndio nilitoka. Sasa yule bwanake ndiye alitoka amfanani. Sasa nataka kurudi. Ulipotoka hukujua kuna siku ya kurudi? Si kujua. Nilikuwa mtoto. Mtoto wa watoto wangapi? Watatu. Kama wewe ni mtoto bado na watoto watatu, watoto wako ni wanani? Yaani nasema nilioleka nikiwa mdogo huko. Hata kama ulikuwa mdogo ukitambozae watoto watatu, wewe bado ni mtoto? Hapana. Usitafute sababu. Makosa ni makosa. Amen. Ulioleka ukiwa na miaka mingapi? Nilioleka nikiwa na miaka 12. 12. Ukazaa mtoto wa nikiwa na 30 yasi. Hey. Nani alikupeleka huko? Sio bwana wangu ndiye alinipeleka. Yeye alikuchukua. Lakini mama ndiye alikuwa mbaya, yeye akunikataa. Ha? Mama ndiye alikuwa mbaya. Kwa nini? Mama alikuwa mamako. Mama mkwe. Alikuwa mbaya kwa nini? Alikuwa na ile uchao ya usiku. Kwa hivyo ulipenda mwanaume na miaka 12. So usiniambie nilioleka nikiwa mdogo, sikujua. Ulijua unapenda na ukazaa na 13 years. Hey, 13 years. Ulisoma mpaka class ngapi? 6. Ukapenda mume na ukaenda. Ulitoka ukiwa na miaka mingapi? Around 22. 22. Na saa hii uko na miaka mingapi? Around 45 hapo hivyo. 45 hapo hivyo. Una watoto wangapi toto? Niko na watoto watano. Hawa ni wengine ni wanani? Nilisana na mwingine rafiki tu. Ha? Nilisana na rafiki. Nilienda huko nyumbani mtoto wake akiwa standard 8. Nikarudi kama sina mtoto. Nikaambia mama, mbona umeweka wanawake hapa na umeona mimi ndio mwanamke wa hii boma? Hebu rudia. Nimesema ulienda kwenu. Nilienda kwetu nikakaa. Mtoto wako alikuwa na alikuwa class 8. Mtoto wa pili alifika standard 8 nikashindwa kusomesha. Na wa kwanza? Wa kwanza yeye alikuwa anakaa huko kwa alikuwa anarudi nikimleta anarudi. Thank you for that. Na huyu mtoto ni mzuri sana. Sasa huyu wa pili alikuwa class 8. Yaani nilirudi na yeye akiwa ukashindwa kumsomesha. Nilimsomesha. That is why ulienda huko. Hapana. Nilimsomesha, nilimchukua akiwa mdogo. Akiwa ndio ako na around miaka 2 hivi. Naongea wakati unarudi. Alikuwa class? Hapana, nilikuwa sijarudi. Nilienda kwetu nao watoto wakiwa wadogo. Ehe. Nikana nikawasomesha. Mtoto wa pili akafika standard 8. Ehe. Nikarudi huko. Nikaambia mama nataka bwanangu achukue mtoto kusule sababu amefika standard 8 na amepita. Alafu yeye akakataa, akasema ana samba ya kurudisha mimi. Saa ulipata bwanako ako na mke mwingine? Alikuwa hata hiyo wakati nilikuwa nimeenda ndio mama alikuwa ameshaenda ameleta huyo bibi. Mama ndiye alileta yeye. Ukiwa na miaka 22. Sasa uko na miaka 40 something, about 20 years tuseme hivyo. Umeacha kijana wa mwenyewe. Wataka ishi namna gani? Ulitoroka wewe? Nilirudingi wakati mwingine. Wakati huyo mtoto alikuwa amesafika standard 8. Ni miaka mingapi hizo? Nikawaambia bwana wangu anionyeshe shamba langu na asomeshe. Unataka bwanako ama unataka shamba? Nataka bwana wangu. Wataka ndoa ama kusomesha watoto? Nataka ndoa. Before huyo mtoto unayomtajia bwanako asomeshe, mlipendana roho na roho. Lazima roho na roho zipendane ndio watoto wapate sehemu yao ya kusomeshwa. Ndio.
Siwezi nikapenda washirika, ninaacha Yesu mwenyewe. Ninabaki na Yesu ndio washirika wanipende. I can't force God to heal people in the church while my relationship with God is poor. I must renew my relationship with God so that people can be healed in the church. Respect your husband, mama. Your husband will love you and give you whatever you require. Church, heshimu Kristo. Kristo itakupa church chochote ambacho church inahitaji. Heshima na upendo zinaenda pamoja. Before all these children, you are together with your husband. If you are not together with your husband, you cannot receive the product of your husband. Sasa basta, kuna kitu moja nauliza. Hiyo kitu imenisumbua sana. Huyu mama mko alikuwa na kitu alikuwa anafaa kunipatia, nikakataa. Na mami acha sababu. Huyu mwanamke ni nani? Ni mama mko, yani huyo mwanamume. Ni mama ya huyo bwanangu. Ndio umemwita huyo? Huyo mwanamke. Na bwanako ulimwita yule? Bwanangu. Sikia. Saa zile ulirudi kwa hiyo boma kudai shamba, haukujua huyo mwanamke yako na kitu alikutolewa kwa alikufanya ukatoa? Hata yeye aliniambia. Kwa nini utake shamba la mchawi? Si ubaki kwenu. Kwa nini useme mchawi asomeshe mtoto wako na uletoe roho sababu ya uchawi wako? If you don't love me, why do you love my money? Ukisema Pastor Gilak ni mchawi, kwa nini unakuja na kuombea unless you love my God? Listen to me. Ha? Ha? Sio bwana wangu alikuwa na hiyo. Ni mama yake. Kama si bwanako, si ungebaki na bwanako, mbona uliama? Alikuwa ananisumbua. Nani? Yeye. Bwanako? Hapana, huyu mama. Mama alikuoa ama mume wako ndiye alikuoa? Nilimweleza, akaniambia wewe ukienda usiende na watoto. Ulieleza, uliambia nani? Niliambia bwanangu. Alikwambia uende? Aliniambia because ulifanya uamuzi wa kwenda nyumbani na bwanako anakupenda. Mamake hakukuoa, bwanako ndiye alikuoa. Mamangu hajaoa mke wangu. Sasa uko na ujasiri kwenda kumuuliza shamba lako na uuze ushemeze mtoto? Lakini ni mchawi, ulikataa kukaa naye. Unaoleka kwa sababu ya shamba ama unataka ndoa yako? Nataka ndoa yangu sababu watoto nimewasomesha. Nimesomesha watoto. Kusomesha watoto bila ndoa ni hasara. The same way your husband rejected you, the same way your sons and daughters will reject you. Saya aja. Kuwa na mali bila kujua tithe ni nini ni hasara. Utapata madhibao ya uchawi, itaiporomosha. Manake maandika sema asiyetoa tithe amelaaniwa. Baba keyboard haifanyi. Do you play keyboard for yourself? Kwa sauti ya keyboard. Asi aliye na mali na ana madhibao ya kulinda mali, hasara. Kuna watu wanaitwa wataalamu, watajua uko na mali wewe, una wewe ni nyota pale Oyugis, ama wewe ni nyota pale Kindubei, ama wewe ni nyota pale Kisii. Watazima nyota na dakika ngapi? Moja. Because they have power over your star. Kwa nini Musa anaishi kwa maji? Because Farao amemshinda na nyota yake haijang'aa, bado ni kadogo, bado imefunikwa kwa kikapu. Anakaa kwa maji na mamba na nyoka na samaki. Taa ya Musa haijawaka, lakini iko. Lakini kuna watu washaona kama inakuja polepole, wanataka kuizima. Inabidi Musa akae kwa maji. Uwezi ukakataa bwanako na mama mkwe na wasema mama mkwe ako na uchawi na wako kupenda. How did you go back to ask for the land? You can request for the land na mtoto asomeshwe, but you cannot request for your marriage to come back.
Nisipopenda Mungu hata niseme wale wote pale wapone, hawaponi, because God is using me. I must love God and respect God for all of you to be healed and be blessed. Mama, niko na haja na Mungu kuliko mshirika. Nikiwa na haja na Mungu na Mungu anajua niko na haja na yeye, ninasema tu huyu mama aende azae, na mwaka ujao mwezi wa 10 ako na mtoto. Ni simple. Elisha anapenda Mungu kuliko chochote. Anasema tumwambie Naaman aoge kwenye mto. Maneno ya kiutoto tu ukisikia akiongea, hata Naaman alidharau na akaambiwa, baba, you are the commander ya jeshi, but listen to this voice of the Lord from that man. Listen to the word of God. Amesema wende uoge kwenye mto, nenda uoge. Na kaenda kaoga 7 times na kawa sawa. But the statement was very clear, because there was love between Elisha and God. Omba lolote unalotaka nitakupa. Omba lolote. Mungu anaongea na mtoto wake anayempenda. Anambia wana wa Israeli, I waited for you to call for him, but did not call me. Hata sai mukiniita nitaitika, lakini amukuniita muliteseka muda. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele, maombi ya mwenye haki ni kama sekunde tu na ishatendeka. We are sons and daughters of heaven. Chochote unachoitisha mbingu, mbingu inakupa, because wewe ni mwana. Babako akiwa na ufalme, gari ya babako, farasi za babako, account zote za baba ni zako mwana, because you have the spirit of your father and you respect your father. Okay, wacha niweke hivi. Wewe na niko na wewe. For example, huyu mzee niseme yako na uchawi, for example. Amen. For example tu, kama ako na uchawi. Kuna kama mtoto mmoja na msikianga, ama mjukuu, si huyu ni mjukuu wako? Labda kuna mjukuu mmoja, mzee akienda kufanya uchawi anamwambianga, baba, beba hii tuende. Vile Abraham alikuwa anapeana Isaka, beba kuni tuende kutoa sacrifice, beba kuni tuende. Amen. Na yule ndiye anamsikia, na anajua wakati naenda kwa uchawi wangu kufanya mambo yangu ya uchawi na uganga, kuna mjukuu yangu mmoja, wende hata si watoto wake, watoto wake wamekataa. Kama mjukuu tu kanamsikia, anajua anytime anapoenda kuroga mtu ama kufanya uchawi, ako na mjukuu mmoja anamsikia kabisa. Baba, babu akimwambia weka juu, anaweka juu. Weka hapa, anaweka hapa. Beba hivi, beba. Funika kwa nguo, anafunika. Kila ambacho babu anasema anafaa, anafanya. Wakati mzee amekufa, pa! Ile roho inatafuta mtoto aliyeheshimu babu na uchawi wake. Atafuti uchawi. Uchawi wa babu inamtafuta, inaangukia kwake, pa! Akilala usiku anaona babu huyu huyu aliyekufa anampa, anampa. Because of their love, the two katika uchawi, atapokea kwa ndoto. Anapopokea kwa ndoto, anaamuka na hiyo roho ya uchawi. Yeye pia anaroga watu kama babu yake. Nisa vizuri. Huyu mzee akiwa na utajiri, utajiri wake inatafuta mtoto aliyemheshimu na kamtii. Kama nilimtii Pastor Ezekiel, nikampenda wakati mimi ni mtoto kwake ananilea, utajiri wa Ezekiel katika injili itaanguka kwangu, pa! Wakati unatii babako wa kiroho na unamfanyia kazi ili injili yake ifaulu, saa yaja
ukianza injili ile roho itakutafuta, yako itafaulu automatically. Kwa nini Isaka anachukua roho ya baba yake Abraham? Kwa nini Yakobo anapata roho ya utajiri wa Isaka? Kwa nini Yusufu amebeba utajiri ya Yakobo? Because they had the same spirit. Isaka macho ya honi, na Isaka nasema I have a son, even though I have so many sons, but I just have one ambaye ananitii, anaitwa Esau. Call for me Esau. Akaambia Esau, sikia, saa hii mimi sioni, nataka chakula, nenda mistuni, tafuta ndama, tengeneza chakula unipe. Na maandiko yanasema kwamba Esau alikuwa anaenda kwa mistuni akitafuta chakula, anampikia Isaka na anakula na shiba. He used to do so. Alipenda babake na aliheshimu babake. Baba akiwa na njaa, anakimbia mistuni, anaua mnyama, anatengeneza na supu, anampa. Baba akafikiria na akakumbuka. Isaka akasema, Esau, now this is the last chance. Nenda tena nipikie, nikutamkie baraka. Esau anapanga roho yake iende kwa Isaka, anapanga roho yake iende kwa Esau because Esau alimpenda na akamtii. Lakini Yakobo akamwambia, Yakobo nitafuta chakula, anaenda kukaa na mamaye kwa jikoni. Hana haja kutafuta chakula, kutafuta mnyama, anashinda na mama kwa jikoni. Yule ambaye alikuwa na bidii kwa mistuni anaitwa Esau. Unaweza kuwa mwana wa hii madhabahu na ukatii madhabahu, ukapenda madhabahu. Wakati madhabahu inanena, mimi nasema tu, wanangu, nendeni mulete magari, mujenge manyumba, inaangukia kwako pa! Because wewe ni mwana na unatii madhabahu. Wacha niweke hivi ndio usikie uchungu. Wote waliojenga madhabahu, walijenga madhabahu, walikuwa na wakati wao kupeleka sacrifice kwenye madhabahu. Soma maandiko. Listen to me. Nafundisha, ninamaliza. Gideoni akajenga madhabahu ya kuvunja madhabahu ya Bali, kanisa la Bali liporomoshwe. Hakusahau kutoa sacrifice, akatoa sacrifice kwenye madhabahu, ng'ombe ya miaka saba. Noa akatembea na ark, aliposhuka pap akajenga madhabahu. Noa akapeana special sacrifice, wanyama wazuri, ndege wazuri, ng'ombe wazuri, kila mnyama aliweka, mpaka Mungu akasema the order of Noah's sacrifice has pleased me. Noa anajenga madhabahu, anaweka sacrifice. Abrahamu popote alipoingia, Abrahamu anajenga madhabahu, anatoa sacrifice. Hata Ayubu alijenga madhabahu. Kila jioni, kila asubuhi, Ayubu anatoa sacrifice kwenye madhabahu ili madhabahu ilinde watoto wake. Hakuna mtu kwa Biblia, hata Elia alijenga madhabahu na mawe kumi na ngapi, akatoa sacrifice. Alikuwa anatamani leadership na akaipata. Anaongoza inchi, anasema ukamwe for 3 years, inakuwa hivyo, na anamuka tu kwa kili yake, anasema leo mvua, na inafanyika. Anaongoza hata kama Ahabu na mke wake Jezebeli hawataki, lakini Elia anaongea tu na inatendeka. Watoto wanaanza kumtukana, kiparangoto, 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 bado anaongoza, anasema kuanzia leo mtafunwe nyote, 40 children mutafunwe na umbwa mwitu. Umbwa mwitu ikatokezea ndani na akawatafuna wote wakafa. Anaongoza na ana silaha. Sema amen.
naomba uwe na afya. Kutoroka kwa ndoa sio solution. Kukaa hapo ushinde vita ndio solution. Mimi sitoroki. Na vita viko na sitoroki. Wachawi wako, na mimi naomba Mungu wachawi ndio waame waniachie kanisa. Amen. Wanaoishi hapa waishi salama, wachawi waanze kuuza shamba yao na watoke. Amen. Hata kwenu watahama. But I cannot sell the piece of land of the church because wachawi wako hapa. I cannot. They will go and leave me the church. Nimekusaidia? Yeah. Nimekusaidia? Ama uko na swali? Umeelewa? Umeelewa nini? Mimi ndio nilikuwa vibaya. Pa Yesu makofi mazuri. Yako na mke mwingine sai? Ako na wake wawili na mtoto kijana alisaidi. Ninawatoa wote, rudi kwa ndoa yako. Amen. Wezi ukapenda pesa na uwanja wa hiyo boma na utaki kukaa kwa hiyo boma. Wewe kukaa hapo itakuwezesha, boma na shamba ni yako. Mume ni wako. Unatawala. We fight when we are inside, not outside. Nasaidia. Yes, mimi hata nikiinuliwa Pastor Gila, kuna watu walitangulia kwa injili, wakina Pastor Ezekiel, wakina Pastor Nganga, Pastor Bishop Muhiru, wakina, siwezi nikawadharau. Sema amen. Hata hapa Kisii wako wachungaji walinitangulia, siwezi nikawadharau. Kuna miaka wamekaa katika injili, bado naomba Mungu aniwezeshe nikae kwa injili na hizo miaka zote. Sijapata. So ukiwa hapa na kizungu chako, kumbuka Raila hujui kuongea vizuri, lakini the best opposition leader. Anasema tu, haya, nyoka nyana maya. Nyote mnaacha simu kwa meza, mnakimbia kwa wangu. Pere simu, hakuna hiyo nyota. Mpe Yesu makofi mazuri. Naomba upone uwe na afya. Amen. Upate kibali kwa bwanako. Amen. Wale wanawake watoroke waende zao. Ndoa yako ipone uende kwa ndoa. Amen. In Jesus mighty name. Amen. Anakuambia ukirudi kwa ndoa wewe ni mke wa ngapi sasa? Sasa hii mimi ni mke wa 4. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza? Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Amen. Wale wanaongea na wajua. Unaambiwa sahi ukirudi kwa ndoa utakuwa wangapi? Waine. Lakini watoto ulizaa na wewe ulikuwa mke wapo kwanza kabla ya kuoleka. Kutoka ni hasara, na kuregesha uwe number one wale watoke. Amen. Nimehubiri nikasema kilichokushinda kupata baada ya ibada uipate leo. Sema leo nitaipata. Nishike mkono.